tulichokifanya hapa tumeweka taa moja. Tuizamani tuiwashe kabisa, lakini tunaona sosi yetu ni nduru kutoka hapa kwenda hadi kule. Ila hapa kazi tuliyofanya ni ya uhakika. Kama mnavyoona, intermediate sio kusema intermediate switch kuwa inter ni kama vile katikati, na ndio katikati yote tunavyoiona hii hapa ndio intermediate switch. Lakini hizi hapa ni switch za kawaida tu ambapo kuna two way na one way switch. Lakini hii hapa ni one way switch, hapa ni two way switch triple gain. Kwa kitaalamu zaidi tunaita hivyo. Sasa unapoweza kujiuliza tunafungia wapi au unafanyaje kazi? Mfumo kama mnavyoona hapa naweza kufunga mahali popote pale. Lakini specific zaidi huwa unafungwa kwenye makorido yale makubwa, kwenye mahall ya kujisomea au kanisani. Ili kuepuka usumbufu zaidi, kwa maana unakuta kuna korido kubwa sana. Labda kutokea hapa ndipo pale alipo mgeni rasmi. Sasa siwezi kusema nikaingia nikawashia hapa, afu nikishamaliza shughuli zangu la aidha kama nipo ndani, labda sasa kulala nimeelekea chumbani kwangu. Siwezi kusema tena nirudi nje nizimie huku. Cha kufanya mimi nitawashia hapa, nitafika nitazimia huku. Au kama ni katikati, kama mstari hapa imewashwa, nitafika hapa nitafanyaje, nitazima. Ndio maana intermediate switch. Lakini sasa labda watu wameweza kujiuliza, hii hapa ni kitu gani au hii hapa ni kwa sisi hapa, hii hapa ni sosi yetu ambayo sisi tunasema kuwa ni chanzo ambacho kinatuletea umeme majumbani kama nguzo ile ya TANESCO. Ndio hii hapa. Na TANESCO ambayo anakuletea umeme nyumbani kwako, process inayofanyika baada ya kufika kwenye nguzo, wanavuta waya ule, waya unashuka moja kwa moja hadi kwenye mita. Ndio baada ya kutoka kwenye mita, umeme unaingia kwenye circuit breaker, kwa sababu umeme unaotoka TANESCO ni umeme mkali sana na bora na flow kwa kasi hali ya juu. Kwa hiyo TANESCO waligundua wakasema umeme unaweza kutoka moja kwa moja TANESCO basi kwenye nguzo kaingia moja kwa moja kwa ajili ya matumizi. Wakatengeneza kitu kinachoitwa circuit breaker. Hiyo kishaingia mle kwenye circuit breaker, umeme unafanyaje, unapozwa. Then baada ya kupozwa unaingia kwenye main switch. Kwenye main switch, sasa main switch kazi yake kubwa ya main switch huwa ni kuswitch on na off kwa ajili ya matumizi ya pale nyumbani. Na main switch ndio inafanya process zote hizo za kuhusu matumizi ya pale nyumbani. Hapa mnavyoona hii hapa ndio tumeyashuma kuwa ndio circuit breaker au main switch. Hii hapa nikizima hapa, kwanza kwenye circuit breaker kuna kitu kinaitwa input na output, ambapo kwenye input ndio umeme wa TANESCO unapokuwa unafika unaingia. Output ndio umeme unatoka ambao unaingia kwenye main switch. After main switch ndio main switch sasa matumizi ya pale nyumbani yanayofanya kutumika, na ndio kitu tunachoona hapa. Main switch yetu ndio imetoa ikaleta hapa. Switch zote zimechukua hapa moto na taa zetu. Hii inaitwa junction box kwa ajili ya matumizi ya pale nyumbani. Lakini kwenye intermediate switch hapa nimeweka nyaya mbili. Watu wameweza kujumbana hapa, nimeweka nyaya mbili huko, ameweka moja. Tunaposema intermediate switch ambayo inakuwa na matundu manne, ambapo sisi tunasema ni L1, L2, L3 na L4. Sasa ndio kwa kujiuliza kwa nini inakuwa hivyo. Intermediate switch huwa imekaa kama vile conception hivi, yani inakuwa yani ipo zigizaga kwa hivi. Sasa hivi kujenga mahusiano ya taa zote mbili, hii switch zote zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Huwa unachukua waya hapa pap, unafika hapa, hii hapa ndio inachukua kila kona. Huwa unachukua za huku L1 L2 zaidi, na huku huwa kuna L1 na L2 na hapa hivi. Huwa kuna nyaya mbili. Ndio kitu ndio kifanya hapo. Tunafanya hivyo kwa sababu gani? Ili switch zote hizo mimi nikawashia hapa, kenda kuzimia, kuona kwa ni uhusiano mmoja zaidi ambao ndio unakuwa unafanyia kwenye ita. Na ita siwezi kufunga, zinaweza kufunga zaidi ya tano na zikafanya kazi zote kutumia hizo hapa switch. Ndugu mgeni rasmi, nitamani tuwashe, lakini sosi yetu ni ndogo ili watu wajione. Lakini sosi yetu, chanzo chetu cha moto ni kidogo, itaweza kufikisha kule, itaweza kufanya vitu vyetu kuwaka. Kwa hiyo kidogo tunawashukuru sana, sisi ni maengineer umeme. Na onesho hili maandaliwa kwangu Joseph Atanasi nikiwa pamoja na Lucas George.
Shukrani zetu za dhati zikwende mwalimu wetu mwalimu Charles Nyerere, na kushukuru sana kwa hicho tupatia. Makofi sana.